assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulilah wasalatu wasalamu ala rasulillahi wabad alhamdulilah ladhi binimatihi tatimu ssalihati tukuzidi kumshukuru mwenyezimngu tukiendelea na gurudumu la soumu ya mwezi mtukufu wa ramadhani kwenye siku ya sita na tukiwa kwenye kikao chechu cha sita cha mwezi mtukufu wa ramadhani ndugu ni katika imani tusichokeni katika kusimama kwa amali na kutenda mema kwani mwenyezi mungu hachoki katika kutulipa na kutulinda twalindwa na mungu twapewa na mungu siku zote Mungu uko katika shughuli za kutushughulikia sisi kwa nini tuwe wa kurudi nyuma nyuma sana katika kumtumikia mwenyezimngu khususan kwenye vipindi ambavyo kumtumikia kwake basi malipo ni makubwa zaidi kwani mwenyezimngu subhanahu wataala ni kama jinsi ya aya ya 2 surat rahman ambao mwenyezimngu wasema asaluhu man fi samawati wal -al -al -al, wa wamuuliza yeye walioko mbinguni na waliomoardhini utaka kujua hali zilivyo kula yami huwa mwenyezi mungu kila siku uko katika shughuli hutushughulikia sisi ndipo ukaona ukitaka wepesi wa kushughulikiwa kupewa yako fanya wepesi wa kunshughulikia mungu kuntekelezea yake angalia hata katika kumwomba asema uduni astajib lakum angalia niombeni ni wajibu niwajibishe maombi yenu namna kumuomba kumwomba mwenyezimgu ndivyo itakavyokuwa wepesi Mungu subhanahu wataala kukujibisha na namna utakavyokuthirisha kumridhisha mungu ndivyo jinsi Mungu atakavyokuvisha rehma zake maghfira yake na kukuata huru na moto na mwisho ya kuperadhi za mwenyezimgu zake Mungu mwenye kwa kukuingiza katika jannatu ya yaghfiru dhamba Mungu husamehe dhambi ukintaka atakusamehe wa wayufariju kurba Mungu hufariji mazito mwenye uzito ukimuomba ukuondoshea mazito yako wayarfau qauman huinua qaumu kuna watu mwenyezimungu huwainua wayadhau akharina akawatweza na kuvashusha vengine wayuhyi mayita mwenyezimungu humuhisha aliyekufa wayumitu haya na mwenyezimngu kamfisha lohai wayujibu daia mwenyezimngu hunjibu mwenye kuomba yu'izzu man yashau mwenyezimngu humuezi kwa kumkuza na kumpa nguvu na kumtukuza anayemtaka wayudhilu man yashau na hundhili anayemtaka wa yujbiru kasiran humungalovundika jamaa wayughni faqiran mwenyezimgu huntajirisha fakiri yuallimu jahila mwenyezimngu humfundisha jahili wayahdi ala mwenyezimngu humwongoa aliyepotea wayurshidu hirana na humpa miongozo alodanganyika alotatizika wayughithu lahfana na humpa msada mwenye mishkili na matatizo wayushbicu jaica humshibisha mwenye ndaa wayaksu aria humvisha alokuwa uchi nyote ni uchi isipokuwa nliomvisha takenikuvishwa na mimi uwavishe nyote mna njaa isipokuwa nlionlisha takenikulishwa na mimi uwalishe kabisa wayushfi marida humpoza mungu mgonjwa wayuafi mubtala Mungu humuafu aloonjwa kwa mitihani wa yaqbalu taiban humkubali mwenye kutubu kurudi kwa mungu na tuko kwenye shahru tauba wa yajzi muhsina na humlipa mwenye kufanya wema wayansuru madhluma mwenyezimungu humpa nusra usaidizi mwenye kudhulumiwa ni kweli mwenye kudhulumiwa akizisukuma hwenda na mungu njibu hapo hapo amatakapo ye mwenyewe wayaksimu jabaran humvunda jabari Mungu subhanahu wa taala yuqilu athratan na mwenyezimngu huwacha kabisa zile cheleza akakusamehe wa yasturu auratan na mwenyezimgu husitiria aibu chuna ngapi tumesitiriwa na mola wetu hakuzifungua kabisa wayuaminu rawa na mwenyezimngu humwaminisha mwenye uoga mtu ana khofu mtu ana baba iko mungu subhanahu wa taala akamtuliza kwa kumpa amani kula yaumin huwa fi shan kila siku uko kwenye shughuli ya kutushughulikia kwa nini shughuli ya zitakazo yeye sisi kuwa wazitu kumshughulikia ibnu kathir katika tafsiri yake asema shanihi tabaraka wa taala an yujiba da'iya katika mambo yake mwenyezi mwenyezimgu alietukukalio yajuu ni kumjibu mwenye kuomba wa idha salaka ibadi anni, fa inni qaribun ujibu dawata dai idha daani ty au yu'ti saila ama humpa mwenye kuomba nkweli ukimwomba atakupa ukiata kumuomba hukasirika ukimwomba mwanadamu ndio hukasirika mungu ukiata kumuomba hukasirika angalia tofauti au yafuku ania ama kumchatulia yule ambaye ana matatizo akamfungua na kumfungulia ale matatizo yake asiyapate tena au yushfi saqiman ama kumpoza ambaye ni mgonjwa yote haya ni katika shughuli za mungu anazotushughulikia sisi Kwanini kwa nini kuwa wazito kutendayatakayo basi tubidhiikeni kumfanyia ili ukufanyiwa tufanyie kwa haraka na ni ahdi kwake mwenyezi Mungu aliyotuahidi khususan tukiwa katika vipindi hivi vitukufu mwenyezi mwenyezimngu yote tuyatendayo ayaweke katika mizani ya mema yetu atuvishe rehma zake atupe mahfira yake atujalini katika miongoni mwa wenye kuwa huru na moto وإن يموزه شحر الرحمة وشحر المغفرة وشحر عتق من النار، إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.